Kwa sababu Vita ameniombea huku kwa nyumba na Kisugu mara mingi. I asked Samara, no kinyade moji. My people Mkulus, tell her that the letter came from mansion to mansion. I didn't go to gate to guys. Yes. I was living in a mansion. And then I came and found my mom living in a mansion. Imagine. I was talking to these white people. We know them by Americans, you know. Where did you meet them? Around in this country, you know, my neighbors were Americans, so I... Hey, I like that. My God. I have to learn to speak that language. You know, these people don't speak Kiswahili. I have to do all I have to do. I have to read books. I have to read storybooks. I have to read novels just to speak good English like this one. Oh, my goodness. Yeah, but in fact, I'm... Oh my God. This is to each other. These people don't know who I am, guys. And I was crying every day. You were crying now, every day. Now, how the life of my son will be? You go to America. I'm taking you to America. I can speak with them. You just speak with the white. You know what? There's that point that you want to speak English and disappoint. Yeah? Yes. Nani anasema? Aya, this is a oyo ni father. Na alikuwa hapa all the way from Jamaica. Nitakuonyesha wamepatia. Lazima ni kwa maandiko. Ndio hapa. Eh? Yeni walileta hata hii ya Maria. Na unaona this one? Hii ni for the way from Jamaica. Niletewa na huyu. Anitali tukutakutana kwa madizi. Yes. Ilinistua sana. Ilinistua manze, si siri. Yeah, I was surprised. My brother had been calling Ras. Ras. That's all the people, Ras. Unashuka pula sikia Ras ni hivya. Saizo ni mini kona fair. Ambia makangu wacho koni angushia. Sasa mimi na nasimamia fair, nasimamia gasting, lakini za rasi tuende na hii. Mimi si hizi. Naona mtu anakaa sura ya pesa wajue. Hii kitu ni nini bana? Mamu ndo nilikuwa na fair kwa simu. My phone was the one who was paying our transport. Yes. But unasikia rasmi hivi. That's not good, man. See, I have money, people. I have my own. You know, hata si watu wote kinakula nyama. Yeah. People are going to rust me as onja. Who am I? This is Indian. If you work out an ounce per metro, for makanga, loafer, latema, mini kona pesa wa. Wati unalipa. Mino nalipa. At the end of the day, akikati ya naonesha na mimi. Na mimi saizo mko mnanta. Unaka stai kupanda. Ya unayati ya utapuliki. Kama jana. Wanakimbiriria. Kama jana. Wanakimbiriria rasa. Ya nado. Wana hadi bobo. Sikudaka jana agasi na kwa ni shingi kwa mfuko. I was the one who was nikuwa simamia kila kitu. After na hapa nasikia rasa hivi. Rasa. I was like, what about this? Sura tu. What about this? Guys, is it poor? Mnapoa mke mnakuja mnaniambia kijana hivi. Lakini si ati ras na kujura maras na kuna pesa hii Kenya. Bana. This people. Ako na bob. These people din na pizza na kisoda. Yaani uguo. Lakini wao wanakimbilia young blood. Tuwa pikipiki unaenda. Ndio was there. Lazima nyite takiri ya pizza. Ayo ulikula pizza by the way. Nikula chicken nini? Mimi kwa taka hizo machicken nini na machip. So I was like, yatu. Kila mahali. Ngoni yae, mama. Hata mina wana ntaziweka. Uwe kire? Ako. Hausi yeke. Kama watu wanakaa marazi. Weka hivo, weka hivo. Weka hivo. Mbana unamwambia asiweke na uwe. Kana wakua mazuri. Marambiri, hati naivas. Watu wakimishia na ras. Mako ni maraso. Nabu ntajobi. Ama jutredi ni pesa mingi. Pana, hata kuna pesa hiko hapo. Wewe tiyo. Kitu na nyotu na kaa hapa. Weka vizuri. Kaa hivyo. Tunaambiwa. Rastoman. Tunaambiwa kila mtu anaenda tu saidia wao. Yeah, I know you. Haina shida, guys. Tuko na wewe uko saidi yangu. Ka saidi ya mama. Unajua, pale nje tu unajua ni rasa uko na pesa.
Wetu ndio unajua. Kasaiti ya mamu. Mm-hmm. Yes, exactly. Wetu ndio unajua, mi ndio. Mi naambia mama. Hata kila mtu amesema thoita, usieke. Usieke. Ndio amesema hivyo. Kaa hivyo. Na mnitambui bwana. Hata. Ikaa wakua mazuri. Ajua shida ni mnanyambia nje nikifika pale. Wanakimbia na wanakimbia kwa marazi. Waoneshe wao, waoneshe pesa balance. Sasa hizo pesa balance. Inatembea 50. Mimi nikitumia mtu pesa unasikia wow, the commodos. Hii sasa ndio hata ushinduki kuna wanatambua hapa hivi. Yaani kwa kweli na makuta acho mata makuta kuna nini? Hao wakujua. Hao wanitambua na simu. Wanaenda wakikujua. Wanafaa kuwa meniju, ati wana si. Ndiyo, mitete di mungu. Oh, but then yona nitu kabambi. Lakini hati yo kabambi nafai najua dhuita. Dhuita is a big name. Yes, so. Wachana kuri ya ras bana. Ima mbo ya kuambia ras pita hii, pita hii. Gana maras. Alai leti shangu. Gana maras, ya ya. Also, nikotua hapo. Kwa pochi kijana. Ni pochi. Mwango ni pochi. Ngia hapo kwa pochi. Like, do you know M-Peso will come Kamodo? Do you know which kind of that name, eh? The Kamodos. Yana mahali, huku kwa moto retu the Kamodo, natembea yes. Mahali na salimio. Lakini maganga na yambeboe na pochi, na tukua mine. I was like, waa, sawa. Kata siti. Hey, na pochi. This, watu mwache, mkituona hapu inje. Mtu anetuna heshima yake. Kimuita rasa, wacha kusema tini rasa peke yake. Anashiko mapikila mtu, mina achanisho peke yake, anarawa godo na itali na haku. Hata pikipiki sani, hata watu pikipiki wanishambui. Ni rasa. Hata tukio na YBK, tunatembea tu hivi kidogo, hapa tukio na YBK. Levi yangu imeenda. Ame kufungia manimi hapa? Ni kutie break. Let me go to the